umetuonyesha njia, hiyo ndio njia ambayo tutafuata. Na wale ambao wataenda kinyume na vile ambavyo hao wazee wanatuambia tuende, hao watu sio watu wazuri. Na kwa hivyo Bwana Speaker Muturi, mimi nimekuona ukiwa kiongozi mzuri. Mimi sijakaa kwa siasa sana, lakini kwa sasa mimi ni mwanasiasa ambaye nafaa kusema na pia mimi nasikizwa. Kwa wakati huu wazee wameshasema na tuko tayari, tuko nyuma yako. Hakuna mtu ambaye alisema wewe ungekuwa kiongozi ambaye unaweza sema. Leo hatuko hapa na rais. Wewe uko hapa. Ni wewe utaweza kusema haya. Rais ni msemaji wa Kenya mzima. Kwa hivyo tunafurahi sana wakati ambapo tuko na kiongozi kama wewe. Na niwaambie hivi wananchi wa Meru na wananchi wa Mlima Kenya. Wakati huu kila mtu anataka kusema. Huyo mtu mwenye anataka kusema alikuwa wapi na picha yake kwa nini haikupatikana wakati ambapo hao wazee walikuwa wanatafuta. Kwa hivyo kama mtu hakupatikana ama kama mtu hakuidhinishwa na wazee, anyamaze na apatie wazee nafasi ya kusema.